Bwana kapteni, hongera ushindi kwenye michezo yenu yote ya msimu huu. Hamjaruhusu kwanza bao lolote na leo mmeshinda dhidi ya JKT Tanzania. Kabla ya mchezo mwalimu alisema ni miongoni mwa timu ngumu ambayo mnakwenda kucheza nayo. Kweli kweli. Sisi kikubwa tunashukuru tumeweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hiyo inaonyesha njia nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Tumeplani au tunajipanga katika kila mchezo kufanya vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kulitetea taji letu la msimu uliopita. Hii ni ishara gani kwenu kutokupoteza mchezo wote mpaka hivi sasa? Ni ishara nzuri, lakini yote kwa yote ni maandalizi mazuri ambayo tunayafanya na ndio maana tunaweza kupata matokeo mazuri. Kwa kikubwa sisi kama wachezaji ni kuweza kufocus katika kila mchezo na kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri. Ligi mmetoka kucheza mchezo mgumu lakini siku chache mmecheza tena ile mechi dhidi ya JKT. Ilikuwa ngumu kiasi gani kurejea na kupata matokeo kama haya? Ilikuwa ngumu, lakini kutokana na plani za mwalimu imeifanya ikawa nyepesi kwa sababu mchezo pia ulikuwa mgumu. Kwa hiyo mwalimu aliangalia plani gani ambayo inaweza kutusaidia kwa sababu kizingatia tumekuwa kucheza mchezo mgumu. Akaamua tuweze kuja kucheza mabeki watatu ambao tunaweza tukashambulia tukiwa wengi, lakini tunaweza kuzuia tukiwa wengi, kwa maana tunaweza kusaidiana katika kila eneo. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri na inaonyesha vile wachezaji ambao tunapambana. Wewe una enjoy zaidi ukiwa unacheza kwenye mfumo upi? Tumeona leo mmecheza walinzi watatu na kuda mwingi ulikuwa uko juu, na kuna muda mkipoteza mpira ilikuwa inakulazimu kukimbia zaidi kuja nyuma na ilikuwa inakuchukua muda mrefu kuwahi kuja kuzuia. Una enjoy kwenye nafasi ipi ukicheza kwenye mabeki wawili, kwa maana ya mabeki wanne wawili wa pembeni, wawili wa pembeni na wakati ama watatu? Mi vyovyote nakuwa na enjoy kutokana tuna plan ya mwalimu ambavyo inanituma mimi kufanya, kwa sababu hata nikiwa nasogea juu ina maana katika space ambayo mimi natoka ina maana kuna mtu lazima anakuwa anaingia kwa ajili ya kunisaidia. Kwa hiyo mfumo wote mimi nakuwa na enjoy. Una goli? Magoli yatakuja tosho wangu. Mimi si unanijua. Wala usijali cool down. Yeah. Sawa. Yeah. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.